Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujuzana. Wanajeshi wa KDF Jumamosi ya kesho wanatarajiwa kuandaa hafla ya kipekee ya maonyesho ya angani, ambapo wanajeshi hao marubani wataonyesha kwa umma weledi wao kwa kupaa angani, huku Wakenya wakiwa wamekaribishwa maonyesho hayo katika bustani mpya ya Uhuru Gardens jijini Nairobi kuanzia saa 2 asubuhi. Yatatoa fursa mwafaka kwa KDF kujinadi mbele ya ulimwengu kuhusu uwezo wake wa kijeshi wa kiraia wa angani unaolenga kushirikisha na kuburudisha umma. Aidha, mamlaka ya usimamizi wa safari za angani KCA imetoa ilani ya shughuli hiyo na kufungwa kwa muda kwa uwanja huo kati ya saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni, huku ikiwataka wasafiri wanaotumia uwanja wa ndege Wilson kuhakiki safari zao na ndege husika.